Let go. Yeah, watazamaji hii ni habari kwa vina. Karibuni bote Kingo Master ndo langu jina. I wish him kofiti mbele front letter news beat. Have a seat kupata habari za mikiki alongside the MC drama katika kufanikisha for the love tunaungana. Okay, faster, bila kupoteza muda tupate habari ya kwanza na wabwende wetu shuhuda. Kampuni ya Vodacom kutoa nafasi za ajira zipatazo 400 kwa vijana wa Kitanzania. Hii itapunguza tatizo la ajira kwa kuto kujali dini, jinsia, rangi na kabila bila hila. Pia jambo la kuzingatia nafasi hizo hadimu bora kuzichangamkia. Vodacom, kazi ni kwako. Mamlaka ya chakula na dawa TFDA yakagua dawa na kugundua kuwa ni bandia. Inashangaza na ni vigumu kuamini jinsi gani wenyewe tunavyopigana pini. Nanyesha wazi tumekoso za lendo Tanzania tunauziana bizaza magendo. Yapo tumesha chelewa ila tumewashukia. Na ye ni dawa gani hizo mbazo ni bandia? Ni dawa za HIV, sio Panadol, isni HRV. Swali ni moja na paswa tujiulize kama TFDA wasinga jikip busy katika kuzikagua ngesalimike huku mjini kote mpaka vijijini kwa wale ndugu zetu waishie kwa matuma ini. Yeah, umakini unatajika tujikinge na VVU wasijasirika, na wale ambao walokwisha mbukizwa tayari wajikinge na mambukizi mengine kae mbali. Wafikirie kuhusu dawa bandia nao walizokuwa kipewa na Watanzania wenzao. Na sasa ni kuhusiana na afya ya uzazi. Serikali yaahidi kwa wazi kuwaongezea vijana elimu ya uzazi bila kuchelewa. Faster ima kuboresha afya zao pamoja na heshima. Okay, hii itasaidia ndo kitu nachoweza sema. Kuepuka magonjwa ya zina na mimba za mapema. Pia ni vyema vijana wawe strong kufundishwa matumizi sahihi ya condom, stress pamoja na UNICEF wanaweza kuwapatia mafunzo wakawa safe. Kwa sasa tuangazie kuhusiana na homa ya dengu. What? Homa ya dengu? Hebu tujuze, nasi tujue. Ni ugonjwa tishio zaidi ya malaria. Yasemekana ulikuwepo nchini Malaysia, Philippines na Thailand. Miaka iliyopita kwetu sisi ni New Blend ndio kwanza umefika. Na ipi tiba yake? Hebu tujuze kitokea mmoja wetu ameugua tumuuguze. Watu wengi wameshapoteza uhai, yasemekana huponywa na juisi ya majani ya mpapai. Pia natoa angalizo kwa Watanzania walewe navyotokea na kusambazwa pia. Tuache tabia zile kozi ni hatari za kumeza dawa bila kuonana na daktari. Serikali yatakiwa kupunguza mahitaji ya kazi kwa walemavu. Yao, serikali yambwa na wananchi weze toa shavu ya kuwapatia ajira vijana wenye ulemavu. Hii ni baada tu ya wao kwa timu elimu za juu. For sure, kufanya hivyo kuna tegomba na ile dhana tafutika ya wao kuwa omba omba. Okay, vijana wa aswa kuacha kufanya michepuko kuwa sehemu ya ajira. Okay, kwa kutumia baba sifu hapo vijana bwa ametakiwa kuwa bunifu katika kutafuta kazi kubachana na sugar dad na ma big mamas. Malazi wanaweza kuyapata huko, mafanikio hayaji kwa njia ya michepuko. Fanya kazi kwa bidii maisha yako ya mudu, pate hadhi kwa jamii kila mtu atakusudu. Sije kufa kibudu tamaa ifai, michepuko chana nayo jajili upate maslahi. Habari inayofuata kwenye jamii hasa kwa vijana ndio nawahusu kinamna hii. Vijana mkoani Sumbawanga watakiwa kuacha kuvaa suruali chini ya makalio. Okay, wakihimizwa na mkuu wa wilaya kuwacha kabisa yanayofanyika Ulaya bila haya. Wakae wafikiri husi wetu tamaduni tunayakiuka madini. Okay, wazazi nao wasifumbe macho ili tusije kuathiri kizazi chetu kijacho. Chote mila zetu desole na tamaduni etu tige kacha na customs o gaibuni. Wakionekana wahune jila watakuwa pati kwenye ofisi za watu na bidi we mtana shati. Na sasa tuangazie medani za siasa kwenye rasimu ya pili ya katiba. Acha ndipoti bila woga kwenye rasimu ya katiba. Jajaji wetu waroba hapa viongozi walicheza rafu wakasahau na kuonyesha zao hiti rafu. Kwa kwanza kubishana bila kujali madhui tulichowatuma maziwa vipi mlete tui. Sasa ni kuhusiana na vyombo vya habari na siasa. Okay, hebu tueleze kwanza sasa kwa nini kwenye vyombo vya habari na siasa? Baba mwenyewe anajua na yeyote akatai hivi vyombo ni vya umma bas vitumike kuleta maslahi
kwa kuripoti habari inavyopaswa, so kwa nika mabishano na matusa wanasiasa wanayo rushana kwenye vikao bungeni kwa umma havina tija yoyote, tuvia cheni. Kabla ya kuhitimisha habari za kitaifa, tuangazie ukatili dhidi ya watoto. Habari hii inakujia kutoka mtandao wa wanahabari watoto Tanzania. Asante studio. Mpenzi mtazamaji, hapa na mgeni wangu anaitwa Mama Jojina. Kama ulivyoona au kusikia tatizo la kufichwa kwa mtoto Nasra katika boxi, wewe unalizungumziaje? Kwa upande wangu kama mzazi, kwa kweli ni kitendo ambacho kilinisikitisha na ninahakika ni kielelezo kwamba tatizo la ukatili dhidi ya watoto Tanzania linaendelea kutokea. Sio rahisi utegemee kwamba anaweza kuripoti yeye mwenyewe, lakini jamii iliyozunguka ile familia ina wajibu wa kutoa taarifa katika vyombo husika. Kuna serikali za mitaa, kwenye kamati ya ulinzi wa watoto katika ngazi ya kata, na ambayo pia kuna kamati ya ulinzi wa watoto katika ngazi ya wilaya. Kuna namba ambayo ni 116. Mtu yoyote yule anaweza akapiga simu akatoa taarifa kama anaona kuna kitendo kinachotokea katika jamii yake kinachohusu ukatili dhidi ya watoto. Asante Mama Jojina. Ulikuwa nami ripota yako Peter Isidori kutoka katika mtandao wa wanahabari wa Tanzania. Nikurudishe tena studio. Jamii, tuwe na upendo. Tuangazie habari nyingine inayohusiana na walimu, tupate habari kamili. Asante sana studio. Serikali imejenga shule nyingi, lakini kuna changamoto mbalimbali, mojawapo ni upungufu wa walimu. Baadhi ya masomo hasa sayansi walimu watoshelezi. Hii ni moja tatizo kubwa hasa kwa wanafunzi ambao wanatarajia kumaliza masomo yao. Naiomba serikali iangalie swala hili kiundani la upungufu wa walimu darasani. Na endapo hamtafuatilia kiundani swala hili, tunaweza tukakosa viongozi na wasomi ambao wangeweza kunyanyua nchi yetu kimaendeleo na kiteknolojia zaidi. Ni mimi Zulfa Ali kutoka mtandao na habari wa watoto Tanzania wa hapa Kinondoni. Asanteni na turudi tena studio. Karibuni tena watazamaji wa Newsbeat, na sasa ni habari za kimataifa. MC Drama, hebu tuambie kuna nini kwenye habari za kimataifa? Wasichana watekwa nyara na kundi la Boko Haram. Boko Haram? Hebu yeleze juu habari kiundani zaidi, maana kila leo yanaibuka makundi ya kigaidi. Habari hii nafanya kimawazo, nimetingwa eti kwa kupata elimu ndo kitu kinachopingwa. Huu ni ujinga. Vipo subili kolewa na elimu na mafunzo ya dini ndo anachotakiwa kupewa. Inashangaza habari hii kwa jamii. Vijana ni nguvu kazi, sio kufanya namna hii. Kwenye jamii wakawa mzigo, wao kukosa elimu kwenye maisha yao ni pigo. Naona mnapinga Mungu, kesho tawachoma, kwani hata manabii waliamrishwa kusoma. Wanawake huko nchini Sudan wahukumiwa kifo kwa sababu ya kubadili dini. Baada ya kubadili dini kuwa Mkristo, mwanamke mmoja apewa adhabu ya kifo huko nchini Sudan, ikiwa ni kanuni ya dini yake ya zamani. Hata sidhani kama kweli tutafika kwa hali hii. Mahusiano yanaweza kuvunjika, watu wanakosa huru wa kuchagua vile navyo vithamini, na hii ni kwa sababu ya tofauti za kidini. Sasa tuangazie siasa ya Burundi. Okay, huko Burundi kuna nani mpaka hivi habari yetu, kwani wao ni kina nani? Hivi ndivyo navyosemekana, chama tawala kilisambaza sira kwa vijana na kujulikana. Hakuna kweli kiundani, ila tu ni propaganda kutoka vyama pinzani, kwani wanategemea kufanya uchaguzi mkuu, na hiyo ni kama njia ya kuweka vyama juu. Hii inamaanisha nasi tujifunze hapa nyumbani kuelekea katika uchaguzi hapo mwakani. Vijana sikubali yeyote kuwahadaa, huu ni muda kuchagua kiongozi atayewafaa. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa. Sasa tugusie kuhusiana na uchumi. Bajeti fupi inatarajiwa kutolewa kwa ajili ya mwaka wa kifedha 2014-2015. Okay. Hapo vijana wasimame mara kujua kodi zinatumika vipi kwenye wizara. Hii itawanufaisha pia kuwajuza kuelewa haki zao pasi na kupuza. Vijana wote tufuatilie, wote viongozi lawama tusiwatupie. Tupate matangazo kutoka kwa wahisani, na tukirudi ni habari za burudani. Baada ya kupebi, tuangazie kuhusiana na kombe la dunia nchini Brazil. Timu ya taifa ya Brazil yapata kipigo cha mbwa mwizi kutoka kwa Wajerumani. Tupate habari toka kwa mwanamichezo wetu Brazuka. Vilio na majonzi simanzi vilishamili katika kila kona ya mji nchini Brazil baada ya
timu yao ya taifa kugozwa mdoli na kubebeshwa kapu la mzigo wa magoli. Walicheza samba likasamba ratisho yakawa majanga vilago wakafungishwa. Nao pia kwa dadi ya magoli 7-1 ikandikwa historia. Brand new hadi kufikia hapa. Huu ndo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tukutane tena muda na siku kama ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Kingo Master pamoja na mimi MC Drama right here.